wanaoitwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakolosai sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wale wetu filamu nimalizie hapa. Wale filamu ya hichi kisa. Unamwona Ibrahim anaondoka na mtoto wake na wale wafanyakazi wanaenda mlimani kule kutoa sadaka. Wametembea siku kadhaa, wanafika pale, wanafanya zoezi la kutoa sadaka. Mama sasa